asili napendwa, napendwa, napendwa. Napendwa na wanaonipenda. Wasionipenda watakufa. Unamalizia baby. Twendwe, twendwe, twendwe. Oh, nikitoka kula nalishwa. Nikitaka kuoga naogeshwa. Nikitaka kusukwa nasukishwa. Na pia kulala nalalishwa. Nikitaka kwenda choni napelekwa. Mzee Yusufu. Jamani yule baba. Wanatunia wivu sasa hivi hatari. Na wivu mwingi. Kwani mbona muda wote mnafuatana fuatana? Hii inawahusu. Kwanza wanahusika. Mtu kama usiki na show, tulia pembeni. Sasa. Na mwaka huu tutawaambia hii gari ya defender michezo kwetu kama tuko beach. Habari njoo hii. Hii defender tunafanya michezo kati tunaenda beach vile. Sasa ni kuhadisie. Yule alonunulia gauni yule. Twaib. Jana nimemfuata hea hea ninavyokuambia. Ah? Ai! Mbona kalitoa? Umeenda kumchamba sia? Nimemchamba. Unajua nimemchamba? Kalitoa. Mimi nashangaa mtu ananitongoza na babani ananitongoza tu. Oh, nunulie nini? Nunulie nini? Inahusika. Au usiki na show piga chini. Sasa hapa ninavuta pumzi. Nilolompa 5000. Aileen, achana naye. Aileen anaziki. Todi. Simu yake yenyewe inamfunika. Kaka, shikamoo kaka. Shemeji, shikamoo. Wewe nani? Mi nani? Mi si kabocha mdogo wako. Kabocha? Ndio nani? Kabocha mdogo wako. Sisi tumezaliwa wawili, tulijonjo na kabocha. Mimi mdogo wako kabocha. Wewe una udugu na mimi? Ngoja nimkalie kitako. Aya, kimekuleta kitu gani? Sasa hilo ndo swala la kuuliza blaza. Sio tunakuja hapa kama mnijui. Wewe unamuelewa? Kwanza simuelewa hata kidogo. Ondoka. Baba tafadhali. Tena uishi hapo hapo. Uwa uchai wako uliopewa tuleta kwenye nyumba yetu baba umebuma. Sawa. Mimi kitu ambacho kimenileta mama anaumwa sana kijijini. Kwa hiyo ameniagiza mimi nije huku nikupe taarifa kwa sababu cha kwanza simu yako haipatikani. Huu mwezi wa pili na wa tatu kila tukipiga kama sio kutumika basi haupatikani kabisa. Pili, mama anaumwa sana. Kwa hiyo ameniambia mimi nije nijishikize huku kwako hata miezi miwili mitatu, sawa? Ili nimtafutie hela mama kule na ukiunganisha na hela zako wewe nikirudi kijijini kule. Sisi tunaishi vizuri na mama tunamtibia anapona kabisa vizuri. Alafu cha tatu, ile nyumba yetu ya udongo imeshika kreki blaza kila sehemu. Yaani kila sehemu ile nyumba ina muda wote. Tuna shida zenu jamani, hatuna hela. Kwani mbona mtuachi tukapumua? Hiyo nyumba sidondoke na mama yako afe. Wanakufa mbwa. Wanakufa nyau sembuse. Hivi kaka una akili timamu kweli? Yaani kabisa unasema mama yetu afe. Yaani afe kivipi? Wewe akili zako timamu? Unatoka kijijini kuja kukaa mjini kwa watu miezi mitatu, miezi miwili, umekuja na kiroba cha unga? Kwa watu si kwa kakaangu. Ondoka! Nitoke niende wapi? Nitakupiga na mate. Toka, uani kwa kutoka. Mwizi, pita huko ulipotokea. Kaka mimi asa. Toka. Jamani Nikata nauli mimi sina. Natamani nimpige tena kisimu kitu kimeje. Piga na mfuniko. Nitakumalizia na battery. Hebu mwache mume wangu. Mbona tunakuwa tunaharibia mapozi hapa? Baby nisuke. Yaani sio apoje. Yeye amenichefua. Au ndo amempigia simu. Yaani nakavi na tumbo la chango ghafla. Mama si afe tu. Nashangaa na uchawi wake afumao mama. Na mwanga yule mama yule. Katumwa yule. Kuna siku nimemshuhudia kama yeye mwanga. Niulize ilikuwa kwa vipi? Ilikuwa vipi? Kakata tikiti tunakula. Tikiti lake ile lina tunda kwetu sisi lina tunda. So mwanga. Mimi nitampiga afu nje kuonekana mbaya ende polisi. Afu nao polisi kija na defender tuogopi wala nini yani? Kwanza ajui tulio defender kwa tukaga la beach na tunacheza michezo kama kawaida. Habari nzuri. Watu oya! Chora! No, nipo jamani jamani. Napendwa mapenzi ya zalani. Nipo jamani jamani. Napendwa. Wenyewe. Mama. Jamani. Mama. Ah. Ah, mama. Okay,
Jamani, nimewamisi. Haya mama. Karibu. Mama kaja. Sana story. Haya. So. Huyu bwana akachangamka hivi siku hizi. Ai. Tulia kama ulivyo. Sinaambiwi. Ai. Tuli. Kusi alikuwa majidai tulia zote nitakupa story zake. Nilichomfanya kidogo. Mama ushaka? Ah, nishaka mwanangu sijali. Asante mwanangu. Mama. Karibu. Asante. Haya za siku mwanangu. Salamu mwanangu. Heshima yako. Maraba ujana. Kwema. Kwema. Mama yani unajua sisi tulikumisi. Na mimi nimewamisi. Yaani nimewamisi jamani. Ai. Yaani nimekumisa kumenipendeza. Ai, yani lazima nipendeze mama. Kumeneneka. Hukua hivi. Nini? Mambo. Mama maji. Mwanangu, ni nini tena hiki? Maji mama. Mchezo. Maji mama. Kunywa. Maji. Ninge mwanangu. Mama kunywa. Jamani nafurahi kuwaona, nimewamisi. Na story nyingi za kuongea na nyinyi. Vipi sasa mbona? Bila taarifa. Ah mwanangu nimekumisi sasa, nimekumisi wewe ni nikupe taarifa jamani mimi. Shunda yuko wapi? Shunda yuko nyumbani. Naona amekuja mwenyewe. Atakuja naye sisi nadhani kwenye wiki hii. Maana unajua tuna shughuli. Tunajua yule mdogo wako wa mwisho anaolewa. Kwa ndo nimekuja niwape taarifa. Tunafanya maandalizi makubwa. Kwa hiyo najua kwamba mtatuchangia. Ai. Sare nimeleta kwenye begi hilo, kuna vitambaa vya sare nitakuonyesha. Kila kitu kitafanyika sawa. Kwani nikasema nije nikwambie hiyo hiyo, yani isikupite. Kwanza tuachane na hayo, umetoka mama huko matombo najua. Vumbi, mara kukooa, mara kuchoka, naenda kubandika maji ya kuoa. Sasa niambie, hizi kazi za kunipia maji bafuni hili utakao ufanye wewe. Mbona anafanya mume wako? Ndio maana nikakwambia mama tulia, yani tulia. Tukitulia, nakwambia kila kitu. Hey. Mwanangu umemweka hapa. Vibaya sana. Yaani tukisema tunafanya atuchelewe. Jamani, mama samahani. Samahani. Wala usijali mwanangu. Nipatie ni, ni, mama. Parachichi unatumia mama? Eh? Makula. Nakatakata hapo baby. Nikitoka hapa mimi naenda kumkimbiza. Na baba bwana na familia yangu. Kwa nini? Asa mbona mama kafika muda mrefu hata kumuulizia soda? Mama, samahani jamani. Mama unatumia kinywaji gani? Mimi mwanangu. Soda sinywi siku hizi. Kwanza nitapata sukari. Nakunywa tu bia. Au tukuchukulie mnazi? Hapana mwanangu. Acha mnazi kipande. Mnazi sijafikia huko. Utaki kuongea Kiingereza mama? Ah, basi dakika moja. Hebu njoo basi kwani. Endelea na hizo shughuli, ukimaliza basi unaenda kufuata. Usinigombanishe na mama. Usinigombanishe na mama. Sitaki kugombanisha na mama. Mama, dakika moja. Sikilizia milio. Sasa nikwambie mwanangu. Mimi nataka kitu. Simu. Unajua smartphone siku hizi watu wanatumia smartphone. Nataka na mimi niwe Facebook, nataka niwe Instagram, nataka siwe niwe Twitter, nataka siwe niwe wapi, siwe nasikia tango siwe nini nini. Vyote nataka niwepo. Nataka smartphone ni. Mama wala usijali. Kwanza hapo tu juzi hapa nina kamzigo kako. Maana ile juzi tu baada ya kumfanyia mama tukio. Mwenye nakwambia kuna hela siwe ipo kwenye suruali siwe nani pale, hela kachukua mpelekee mama yako. Wewe. Hivi hapa yani wewe usingekuja, na shukuru Mungu umekuja. Nilikopa nakupigia sema nikutumie mzigo wako kama ulivyo. Hey, jamani kama unataka simu. Hapa simu umepata na mzigo, yani leo unaondoka na mzigo wa maana. Mimi nataka ndugu, nafikiri sasa hivi. Ndugu wa kazi yana kazi. Tumewafurumusha hapa. Muda sio mrefu. Naona tena kuambizana. Hey mwanangu, kaza uzi uzi, yani ukaze kama yani kaza hapo hapo. Tumebahatika kupata mtoto mama. Mtoto. Mbona mimi mamjaniambia? Tumebahatika kupata mtoto wa kumnunua. Mtoto yuko wapi? Filipo yule pale. Filipo? Filipo?
Haya wanangu, anaitwa Filipo. Mama umetoka huko na uchovu. Nimeshakuandalia maji ya kuoga tena ya moto yapo chooni. Chumba chako kile tayari nimeshashusha neti. Usishangae kuingia ndani ukakuta udi ukajua baba vile na kuandalia mazingira kupandisha mashetani. Dawa za mbu zio mpya. Nimekuwekea. Yaani sitaki ungatwe na mbu mama yangu. Sawa? Alafu baby. Yale maharage. Tulikuwa unaniambia mara kwanza nikayabandike. Nishayabandua. Hatuwezi tukala maharage wakati mama kaja. Naenda kulikimbiza jogoo, tunalichinja. Mambo mengine yako sawa. Nimemwaga bondeni huko aliwe na samaki. Watakula nini sasa? Mama, twende tukaoge. Ukaoge na mama? Twende ukaoge. Haya mwanangu. Nimemtuma mtoto ndiye anakuja ndani. Sawa. Twende mama, twende. Kwa hiyo mimi nafanyaje? Mama nikubebe. Hapana. Hapana. Nisubebe. Haya mama. Mama basi kapumzika mimi najilazalaza tu. Haya mama. Mama nakuja. Naomba basi toa hivyo vyombo hapo. Wewe. Ha? Maji asimunguze mama. Usijali. Bwana. Nikune mgongoni. Nikune. Sitaki. Nikune basi jamani.